ni kwamba tumekutana hapa kutoka county zetu sita ya Nakuru, Baringo, Bomet, Narok, Kericho, Samburu, tukiwakilisha mashirika mbalimbali ya NCCK, KCBB, KCCB kutoka Ngong Diocese na pia SUPKEM kutoka hapa county ya Narok. Na kwa pamoja kama viongozi wa kidini tumejadiliana mambo kadha, na la muhimu kwa watu wetu ni kwamba jinsi neno la Mungu linavyotuzungumzia katika Waebrania 12 mstari wa 14 ya kwamba tuweze kuishi kwa amani na watu wote, kuwa watakatifu, kwa sababu pasipo utakatifu hatuwezi kumuona Mungu. Na hivyo tumeuliza kwa unyenyekevu kutoa ujumbe kwa wananchi kwa jumla, kwa taifa, na pia wale wanaoishi katika maeneo yetu, ya kwamba mambo ambayo tumeyaona kama region ni ya kwanza kabisa ni hali ya ukosefu wa usalama katika maeneo yetu. Na tumetoa wito kwa kuhusiana na yale tunayoyashuhudia katika kaunti ya Baringo na Samburu, kwamba kuna haja ya kusimamisha na kuondoa jambo hilo ambalo tunaita ni ya bandits, ya watu ambao wanakuja wanaangamiza maisha ya wengine pasipo sababu. Ya kusikitisha ni kwamba kando na kuwa serikali imetuma maafisa kuanzia mwaka uliopita Februari, hatujaona mabadiliko makubwa, kwamba watu bado wanapoteza maisha yao, wizi wa mifugo bado inafanyika, uharibifu wa mali na hata shule inaendelea, ijapo tumekuwa na walinda usalama katika maeneo hayo kwa muda huo. Na hivyo leo hii tunazidi kuhimiza na tukisisitiza mambo haya. Kwanza, tunauliza serikali wachukue hatua ya haraka kwa wote ambao wamehusika ama wanahusika na mambo haya, tukianza na viongozi wa kisiasa, ikiwa wamehusika wachukuliwe hatua kwa haraka. Pili ni ya kwamba kuna umuhimu ya kuongeza wale tunaoita peace committees ama peace structures committees katika maeneo yote, ili waweze kusaidia na serikali katika kujenga uhusiano na umoja huo ambao tunatamani. Na pia tunasisitiza kuwa na kile tunaita police public trust, kujenga uhusiano mzuri kati ya askari na raia, ili iweze kusaidia katika kutoa intelligence information kwa kusaidia na kuwezesha usalama iimarishwe. Pia katika eneo la Transmara kule Ngararu, ambapo tumekuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa usalama, tunaiuliza serikali pia wachukue hatua dhabiti na kuweza kurejesha usalama katika eneo hilo, kati ya jamii mbili ama kajamii ambayo wanazozana kwa ajili ya mambo ambao wanapigania ya mashamba. Tumeuliza pia wa Kenya wote na pia walio katika serikali umuhimu wa kudumisha constitutionalism and the rule of law, kudumisha na kuzingatia kuongozwa na sheria za nchi. Mambo ambayo yameonekana hivi kipapunde ni kwamba baadhi ya watu wakiongozwa hata na wale walio katika serikali wamekuwa wakikosa kuzingatia sheria vile ilivyowekwa. Tunatoa wito kwa viongozi wote walio serikalini na hata walio nje ya serikali waweze kuzingatia hali ya kikatiba, ili taifa liweze kuelekezwa kwa njia iliyo mzuri. Na moja wepo ambao tumetoa kama mfano ni kule Nakuru, wakati ambapo gavana anakosa kufuatilia agizo la mahakama
ya kuwa kuhusiana na mzozo na hospitali moja kule Nakuru. Pia tumezungumzia hali ya maisha ambapo ongezeko la gharama la maisha limekuwa ni kero kubwa kwa wengi. Na tunamuomba rais wa taifa letu la Kenya na pia bunge letu la kitaifa na lile la seneti waweze kuangazia jambo hili kwa haraka na kuona njia ya jinsi ambavyo gharama ya maisha inaweza kupunguzwa. Baadhi ya pendekezo ambayo tumetoa ni ya kwamba kuna haja ya kuweza kurudisha chini gharama ya ushuru ama gharama ya ushuru ambayo serikali inatoza kwa watu wake. Badala yake serikali itafute mbinu na njia ambazo uwekezaji itapanuliwa na ili bidhaa zitakazotolewa na hata kuuzwa nchi za nje itaongeza idadi ya fedha serikali inakusanya badala ya kuweka mzigo huo kwa raia wetu. Kama watu wa Kenya pia tunawauliza wote ya kwamba tuweze kuchangia katika vita dhidi ya ufisadi, kwa sababu ufisadi imekuwa ni jambo kubwa ambayo imetatiza taifa letu kwa muda mrefu. Na kwa pamoja na kwa ushirikiano tuajua ya kwamba vita hii tutaweza kuiangamiza. Na mwisho ni kwamba kwa ODPP, Office of the Director of Public Prosecution, tunawauliza ya kwamba wasiwe wepesi wa kuondoa kesi mahakamani, haswa kesi inayohusikana na ufisadi. Ni vyema kufuatilia kesi hizi mpaka mwisho, kwa sababu itasaidia sana Kenya na taifa kuendelea mbele. Tuiombea nchi yetu amani, tuiombea ufanisi, tuiombea kwamba Mwenyezi Mungu azidi kubariki taifa letu. Hatutasahau pia kutoa risala za rambirambi kwa mjumbe wa County Assembly ya Samburu aliyeuawa na majangili, tukiombea faraja familia yake na Mungu aweze kuwapa amani. Asante kwa ujumbe ambao tumetoa kwa taifa na kwa Wakenya kwa jumla, kwamba tuweze kuishi kwa umoja, tuishi kwa amani, tukiwaona wengine pia wakiwa muhimu jinsi ambavyo Mungu ametubariki kwa pamoja.